Fantalaqa, wakatembea. Na taban tusisahau makutano yao yalikuwa ni majma'al, kwa hivyo wako karibu na bahari. Wakafuata ufuo wa bahari, wakafika mahali wahitaji kuvuka kwenda upande wa pili, ndio wakenda wakapata ile jahazi, wakaomba kutukuliwa. Kwa lugha za kioo wakaomba lifti, wakapewa. Ndio hata idha rakiba fi safina, mpaka walipopanda katika ile jahazi. Kharaqaha, katika jahazi yatembea, yasemekana Khudri alipapua ubao au alitoboa tundu. Taban pale pale yoyote mwenye hisia ya kibinadamu anapoliona tendo hili kwa dhahiri yake, aliona ni tendo la makosa na halistahiki kunyamaliwa. Si kwamba Nabii Allah Musa alikuwa hayui kwamba yeye ametoa ahadi ya kunyamaa. Ajua kwamba yeye amsema atanyamaa, lakini atanyamaa kwenye mambo yanayokiuka dini. Ni kwamba mathalan wewe umefuatana na mtu akuyua kwamba wewe ni shekhe, ni ustadhi mathalan, umwambia bwana, ukifuatana na sisi twende vile tunavyokwenda, mkisikilia barabarani kama mfano tu umetolewa bangi, kumesokotwa, umepewa, utavuta kwa sababu ulitoa ahadi kwamba mimi sitokataa kitu. Sisi tumeelewana vizuri jamanini? Nabii Allah Musa amejiona yuko mbele ya msimamo unaojengwa al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Watu wametupatia lifti, hata kama hawakutupatia lifti tumelipa. Kuna haki gani ya kutasarraf na mali ya sokwa yako kwa kuharibu kisharia? Sasa hivi mtu yoyote enda muulize mwanachuoni yoyote kwamba kuna haki ya mtu kutasarraf na mali ya mwingine bila idhini yake? Hakuna haki hiyo. Kwa hivyo Nabii Allah Musa akantaliq na misingi yake kama nabii kwamba ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Akaona kwamba hili silo jambo. Qala, akamwambia akharaqtaha litughriqa ahlaha, umeitoboa hii, kwanza huruhusiwi, pili na umepanga kutuua kwa sababu sisi tuko baharini na umeitoboa jahazi, maji fanya nini? Kuingia. Matokeo yake ni nini? Kuzama. Na matokeo ya kuzama ni kughariki. Ndio amwambia akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra, hakika umeita jambo adhiman shania. Maana ya imra yani ya amran shania, jambo baya, jambo ambalo halina utu. Si utu ulofanya. Utu ni hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, akutendea wema umlipe wema, na wewe hukufanya utu, umekwenda kuitoboa hii jahazi. Khudri pale pale akamwambia alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia mimi kwamba wewe hutoweza kusubirisha? Kama alimtanabahisha Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa akabidi aombe msamaha. Qala, akamwambia la tuakhidhni bima nasitu, usinipatilize kwa kusahau ahadi nilotoa kwako, na kwamba hapa mambo yatakwenda tofauti na mambo ninavyoyaona mimi. Mimi nimekwenda kulingana na hukumu za kisharia, wewe umekwenda zaidi ya hapo. Faqala la tuakhidhni bima nasitu, akaomba msamaha na akataja kisingizio cha kupewa msamaha. Sio tu kuomba msamaha, angemwambia tu la tuakhidhni, akataja sababu ambayo hata Mungu husamehe watu kwa sababu hiyo.
kwa sababu katika watu wanaosamehewa mmoja ni anayesahau. Simajua ile hadithi, rufi an ummati ma la ya'lamun. Kuna mambo 9 yale ambao mwanadamu samehewa, moja ni kusahau, moja ni kufanyishwa nguvu, sio? Sasa akaitaja nisiani kama sababu ya kumpa nani Khudri, kwamba kwa kipengee hiki ni lazima unisamehe, waila itakuwa umenibebesha mzigo ambayo si ustahiki. Qala la tuakhidhni bima nasitu. Pili, baada ya kuomba msamaha na kumpa sababu, akamwambia na usisahau mimi ni dhaifu mbele yako. Udhaifu hapa si udhaifu wa kimwili. Udhaifu hapa ni udhaifu kwamba uwezo wa kiakili ulionao wewe, uwezo wa kiufahamu ulionao wewe, uwezo wa kielimu uliopewa na Mungu uko juu yangu. Kwa hivyo kwa kipimo hiki mimi kwako dhaifu. Niwape lugha nyingine, mumefuatana safari ya kwenda kwa maguu ndefu, pale ndani kuna mtu dhaifu, kuna mtu mgonjwa, kuna kijana kitoto, si mtabidi mupunguze mwendo, mumsairi yule aweze kuandamana na nyinyi? Sasa na katika safari ya elimu, na haya ni masomo, katika safari ya elimu, wale wenye elimu wakati wanaposomesha wasiokuwa na elimu, wasisahau kwamba wale ni madhaifu, bado wako chini. Waweza kumfahamisha jambo mara ya kwanza asilifahamu, ukamfahamisha mara ya pili asilifahamu. Usikasirike, usipande ghadhabu. La turhiqhu. Irhaq ni kumbebesha mtu mzigo zaidi ya uwezo wake. Ndio akamwambia la tuakhidhni bima nasitu, kwamba kwanza. Pili, wala turhiqni min amri usra, usinibebeshe uzito katika hili jambo langu. Mimi sija kufikia wewe katika kuyaona mambo. Akawashamfungia mlango. Khudri hana pa kutoka. Ndio akamwambia sawa, nimekusamehe mara, tuendelee na safari. Fantalaqa, wakaondoka tena kutembea. Baada washafika, taban Qur'ani ya katakata, muarikhina wanena wale waliinuka haraka, wakaziba ile tundu, wakabatisha ubao mwingine, safari kaendelea mpaka wakafika upande wa pili, wakashuka wao, wakaendelea na safari yao. Sasa bado waendelea, washatoka kwenye bahari. Talaqa hatta idha laqiya ghulaman, wakapishana na kijana miaka 9, 10, 11 hivi, ndio huitwa ghulam mara nyingi. Faqatalahu, Khudri akamuua ule kijana. Qala Nabii Allah Musa akamwambia aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad jita shay'an nukra. Umemuua mtu asokuwa na hatia. Hajakosoa kuua. Kuna sehemu kuua ni sawa, kama sehemu gani? Man qatala nafsan bighairi nafs, kwa qisasi. Ndio hiyo, aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs. Hajafanya kosa, si kwamba ameua huyu atukule kisasi. Pili, zakiyatan, huyu hata kubalighi hayabalighi, tahira, bado msafi kijana. Aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad jita shay'an nukra, yani umefanya jambo la munkari mkubwa. Angalia, amepandisha dozi nani? Nabii Allah Musa kwenye jahazi. Alipotoboa jahazi alimwambia laqad jita shay'an imra, umefanya jambo ambalo si la utu kiadabu, umekaribishwa, lipa wema, si utu uliofanya. Hakufika naye kwenye munkar, lakini hapa amwambia sasa wewe umesikilia hadi ya kutawanya damu. Sasa laqad jita shay'an nukra, yani amran munkaran, jambo ambalo haliwezi kukubalika kabisa. Qala Khudri akamwambia alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia kwamba wewe hutaweza kusubiri
pili. Nabii Allah Musa akaona sasa, akataka kuomba tena nafasi ya tatu. Amepewa chance ya kwanza akaanguka, akapewa second chance akaanguka, sasa aomba ya tatu. Lakini ili aombe ya tatu ikabidi mwanzo ajiweke sharti yeye mwenyewe, kwa sababu alozitoa mara ya kwanza hawezi tena kuzirudia mara ya pili. Na hapa pia mtaka mjifundishe, angalia Nabii Allah Musa anavyojua kuomba msamaha, anavyojua kuomba ule msamaha. Mara ya kwanza alipokuwa kuomba msamaha alimwambia nimesahau, na mwenye kusahau ufanya nini? Usamehewa. Pili, mimi ni dhaifu, wewe una nguvu, usinibebeshe mzigo zaidi. Kama angerudia yale ingelionekana sasa ni kama ni mtezo. Sasa hapa hakutumia tena sasa kwamba mimi ni dhaifu nini, akamwambia hala nipa tena chanzi ya mwisho sasa, na nakuahidi in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, ikiwa baada ya hapa nitakuuliza tena. Sasa akajihukumu yeye mwenyewe kwamba hii ndio nafasi ya nini, ya mwisho. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Ushafikia sasa udhuru wa mwisho, hakuna mtu atakulaumu sasa. Baada ya mara ya tatu ikiisha, hakuna mtu tamwambia nilimpa nafasi mara ya kwanza, nilimpa nafasi mara ya pili, na nilimpa nafasi mara ya tatu. Wakatembea. Taban kuna hadithi amepokewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anena rahmatullahi alaina wa ala Musa, rehma za Mwenyezi Mungu zitushikie sisi na zimshukie Nabii Musa. Lau sabar, angesubiri wallahi tungepata kuyua mingi. Sasa hivi sisi tumepata mafunzo mangapi? Matatu. Lakini lau alikuwa hatoi zile komenti zake kama ahadi alivyopewa na akaendelea na safari ile, hatujui mwisho yule angefika kumuonesha mambo gani, kwa sababu kila alivyokuwa akenda na yeye alikuwa akipanda na yeye kumfungulia baadhi ya pazia za ghaibu, na mafundisho yale yangeligurishwa kuletwa kwetu kupitia Qur'ani. Rahmatullahi alaina wa ala Musa lau sabara ala sahibihi la raa al-ajab, lau alisubiri kwa yule sahibu wake angeona ajabu kubwa. Lakini yeye mwenyewe alinena in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni. Hadithi ya malizika hapo, walakinahu qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni. Fantalaqa, akapewa nafasi ya tatu, wakasafiri wakafika kwenye kitongoji au kwenye mui. Walipofika ndaa imewashika, hawana zad, hawana chakula walichobeba, hawana pesa za kununua chakula. Ikabidi sasa watafute ndia ya kupata mwenyeji awakaribishe kama wageni. Sasa utaipitisha utaswali jamaa angalau upate mtu akwambie akuone ni mgeni geni karibu nyumbani. Kila waipitishapo jamaa wakaushia. Taban kijiji hiki kimesifiwa na baadhi ya muarrikhina na wenye hadithi kwamba kilikuwa ni kijiji kiovu sana kwa upande wa wageni. Kitu karimu kwao hakuna kabisa, waweza kuingia mpaka ukafananda, hakuna kuuliza. Tuambia hata ataya ahla qaryatin istat'ama kwa lugha ya Kiarabu imekuja kwa wazni wa istaf'ala, na istaf'ala ni kutaka kufanyiwa lile tendo. Mfano ukinena fataha ni kufungua, istaftaha ni kutaka ufunguliwe. Sasa wao istat'ama wakataka kulishwa, yani kwa sampuli moja ama nyingine wakaomba chakula. Taban hawakuomba chakula kama omba. Ukaniambia pengine mbona Nabii Allah Musa alibadilika kama omba barabarani? Wao waliomba ugeni kama wageni.
na jawabu utaiona, istat'ama ahlaha faabau an yudhayifuhuma, wakakataa kuwapa le karibu ya wageni, wakaamua wakaendelea na ndaa yao. Katika kutembea wakaenda wakakuta ukuta umeinama, umehuvundika, wakapambana na ukuta ndani ya ule mui. Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha, wakapata ukuta umekurubia kuanguka, kukabidi sasa kuanze kazi ya kujenga, na Nabii Musa nkibarua akaketi ule Khudri kuujenga ule ukuta na kuurudisha hali halisi ulivyokuwa. Fa aqamahu, akaurudi akaulinganisha sawa ule ukuta. Nabii Allah Musa akashindwa kusubiri. Ya Allah, tumeingia kwenye mui mabakhili malaim, hata karibu hata nusu mkate hatukupewa, tumewatoa na ndaa yetu, kisha wewe warudi twatoa huduma. Na hapa pia kuna somo tutakuja kuyasoma kesho, kwamba watu wasostahiki huduma wafaa wapewe huduma. Nabii Musa amtaliki kwenye msingi huu, na kuna hadithi nyingi, mwenye kuweka huduma zake kwa watu wasostahiki amezipoteza huduma. Sasa Nabii Allah Musa amwambia hawa hawastahiki kupewa huduma. Kwa nini? Kwa sababu ni watu hawana mpango, hawajali zile tabia za kimsingi za kibinadamu. Sasa akamwambia mimi sikatai, lakini angalau tuombe watulipe. Lau shi'ta latakhadta alayhi ajra. Hiyo hakuna masala ya huduma, nipa nikupe, yani haonekana watu wanipa nikupe. Kwa hivyo wao wamekataa kutupa, kwa nini sisi tuwapatie ovyo? Hapa sasa ndio Khudri afunga hisabu, amwambia hadha firaqu baini wa bainika. Wewe mwenyewe ulikubali, ulinena hii mara ya mwisho, nikikuuliza baada ya hapa usifuatane na mimi tena. Kwa hivyo ushamaliza hisabu zako. Kwa hivyo haya ni matukio mangapi? Matatu. Nimeyapita kama kiswa bila ya kusimama sana, kwa sababu tutarudi kusoma, ambao Nabii Allahi Musa alifanyiwa matukio haya ni kama mifano ya masomo anaotaka kupewa. Kiaona utayaona ni mambo very simple. Wakaingia kwenye jahazi, akalitoboa jahazi, wakapambana na kijana akamuua, wakapambana na ukuta wakaujenga. Lakini Khudri, kwa sababu alijua kwamba maombi ya Nabii Allah Musa ilikuwa siku nifuata tu, aliniomba hal attabi'uka ala an tuallimani, unifundishe. Hajamfundisha paka sasa, amemuonesha mifano tu. Ndio akamwambia kabla hatujaagana, hapa ni mwisho, lakini mimi nina jukumu kwako, lazima nikufanyie. Saunabiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra, ni lazima nikupe habari ya siri na tafsiri zilioko katika ile mifano tulioipitia. Kuna habari gani pale ndani? Hapa nitasimama leo kwa sababu nimebakisha kama dakika 2, ambapo tumefunga hizi safari 3, tukitarajia sasa turudi tusikize tafsiri za Khudri alivyoyafasiri haya matukio, na katika kila tafsiri tuweze kupata masomo.